kukutana na Dahomey Amazons. Mwanzoni mwa karne ya 19, katika eneo linalojulikana leo kama Benin, chini ya utawala wa mfalme Gezo, kikosi cha wanawake kilifufuliwa kwa kupewa mafunzo ya kijeshi. Wapiganaji wa kikosi hicho cha Dahomey Amazons walikuwa ni wakali sana na wanaogopwa. Wengi wao walijiunga tangu wakiwa wasichana wadogo. Kiongozi wao wakati huo alikuwa ni Se Dong Hongbe, lakini hakuna mengi yanayojulikana kuhusu maisha yake. Chini ya uongozi wake, kikosi cha Dahomey Amazons kinajiimarisha na kuwashinda hata wanaume, wakivamia vijiji na falme ndogo ndogo ili kupanua ufalme wa Gezo na kukamata wafungwa wa kivita. Na anayethubutu kuwapinga alikatwa kichwa. Moja ya majukumu ya kikosi hicho cha Amazons ilikuwa ni kumkamatia watumwa mfalme Gezo, na akiwauza watumwa hao kwa mfanya biashara ya utumwa kutoka Brazil aliyekuwa akimletea bunduki, risasi, tumbaku na pombe. Mnamo mwaka 1882, kikosi cha Dahomey Amazons kilipigana vita na wakoloni wa Ufaransa ili kulinda biashara yao ya utumwa, lakini wapiganaji wake hawakuwa na silaha za kutosha kuweza kuishinda nguvu ya kikoloni. Kushindwa kwao kulikuwa mwanzo wa mwisho wa ufalme wa Dahomey, lakini kikosi cha Amazons kinakumbukwa hadi hii leo kama ishara ya nguvu ya mwanamke anayejiweza.